أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي. نسيكو نجينا نجيما ليوترزقوا الله سبحانه وتعالى kwa mapenzi yake na rehma zake na utukufu wake. Tunamwomba tujalie iwe siku ya kheri na furaha na baraka na mapenzi, na tujalie wenye kufanya yale yanayomridhi yeye, sio yanayoturidhi sisi wala binadamu wenzetu. Mada leo, ndugu wapenzi, nini kinatukimbiza? Tunakimbia wapi? Aina al-mafar, tunakimbia wapi na kipi kinatukimbiza? Tunayakimbia yapi? Mwanadamu huwa anakimbia baadhi ya mambo au baadhi ya vitu au baadhi ya watu, ama maana havipendi au haviwezi au havijali au havitaki, ndio maana anavikimbia. Lakini musiba mkubwa uko wapi? Ni pale anapozikimbia amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi utazikimbia amri za Allah subhanahu wa ta'ala? Na wengi leo, illa man rahima rabbi, wanakimbia amri za Allah, hawazitaki, hawazifuati, la hawajali wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako tayari kufuata mafunzo ya watu wengine, lakini wakayadharau na kuyaacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini hasara yake tunapokimbia amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yule atakaye kukimbia amri zangu akadharau amri zangu, basi huyo yuko kwenye hasara kubwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule anayekimbia ukumbusho wangu, amri zangu, mambo yangu niliyoyahimiza, akayakimbia akawa hayafanyi, basi maisha yake yatakuwa ni ya dhiki, yaliyojaa huzuni, yaliyojaa upweke, japo yuko na watu. Hatosheki hata kama anacho. Anakuwa hana subra mja huyu, hana kheri kwa nafsi yake wala kwa watu wengine. Wapi utazikimbia amri za Allah subhanahu wa ta'ala? Kitabu chake kitukufu Al-Qur'an al-Karim ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna amri nyingi humo tufanye, tufuate, na pia kuna makatazo mengi tuyaache na tuyakimbie. Lakini huyu binadamu akaidhulumu nafsi yake, akakimbia yale ya kheri, hataki kuyasikiliza wala kuyafanya, na hata akiyasikiliza akawa hataki kuyafanya na kuyafuata yalivyo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, anayakimbia mafunzo yangu na amri zangu, basi huyo anajitafutia ni balaa. Wapi utakwenda? Uko tayari na uko karibu na mambo ya watu na vitu vya dunia, na unajieka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, basi maisha yatakuwa ya dhiki, japo unacho kingi, wala nafsi haitokinai hata kwa vile ulivyo navyo. Utakuwa wewe roho inataka na inataka, lakini haitosheki, kwa sababu yale mambo unayoyapenda sio mambo yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha unayoishi sio yale aliyokutakia Allah subhanahu wa ta'ala. Mafunzo uliofuata ni ya wengine, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unapenda kufuata amri za watu, nasema na kuwaridhia hata kwa haramu. Nitafanyaje? Ni ndugu yangu, nitafanyaje? Ni mtoto wangu,
nitafanyaje, sijui ni nani wangu, sitaki kumkera, sitaki kumuudhi. Lakini jiulize, je, Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba na akakupa nyingi neema, na kila ukiomba anakupa, na kila ukizishukuru anakuzidishia, lakini huko unawaridhia watu kwa haramu, unakwenda wanakokualika, unafanya wanayokuamrisha bila ya kujali, bila ya kufikiria kuwa atakayekuridhiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ili wewe uridhike. Ukapenda haramu, ukaziridhia haramu, na yale uliyokatazwa yana madhara kwako binadamu. Kila lililokatazwa kwenye Qur'ani tujue ni madhara kwetu, sio faida. Tuliohaimizwa ni faida, tuliofunzwa ni faida, lakini tuliokatazwa la. Makosa yako aina mbili, ndugu wapenzi. Kosa la kwanza, kutofuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokuamrisha ukayadharau, aliyokuamrisha ukayakataa. Maana anasema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wale wanaosikiliza maneno, maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakafanya vitendo vyenye kuthibitisha imani yao. Kwa hivyo kosa la kwanza, kutofuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala bilkamil. Kuna wale wanaofuata nusu nusu, wakachagua hili okay, hili la, hili nitafanya, hili sifanyi, hili sasa hivi, hili baadaye. Hal tuna baadaye? Hal tunajua umri wetu? Na kosa la pili, kufanya yale uliokatazwa kwa kusudi, maana binadamu kapewa akili. Usiniambie hujui, inatakiwa ufuate na utafute na usome, ili ujue ya sawa ni yapi na ya makosa ni yapi. Maisha tutakuwa wajinga? Ujinga ulikwisha. Uislamu ulipokuja, ulikuja kuondoa ujinga, kuwatoa watu kwenye kiza na kuwapeleka kwenye nuru, nuru ya ilmu, nuru ya kufahamu na nuru ya kufuata. Leo vipi wewe unajiweka bado kwenye ujinga? Na huku unajiita Muislamu, na huku unasali, mara nyingine wanasali, wanafanya, lakini na mengine mabaya umeyashikilia. Haiwezekani. Mfano, hutoi zaka na umeamrishwa utoe zaka na mali unayo ya kutoa zaka. Unadharau. Unaijua hatari yake? Hiyo mali kesho itakwenda kukubana koo lako. Husali. Unadharau sala. Kipindi na kipindi kinakupita. Adhana na adhana unaisikia, lakini umejishughulisha. Na hata ukiwa utasali, basi utasali pale unapopenda. Unazikusanya sala mbili tatu kwa pamoja. Nani kakwambia? Na Allah subhanahu wa ta'ala kaika kila sala kwa wakati wake. Hajatuamrisha tusali kila dakika, wala kila baada ya 1 hour, lakini kaziweka sala kwa mpango ambao tunapata fursa ya kulala, ya kula, ya kupumzika, ya kufanya kazi nyingine. Lakini leo umeamrishwa kuswali na huswali. Na ukiswali unaswali ya haraka haraka, sala iliyokuwa haina maana. Unakula riba, unakula haramu, unafanya haramu na hujali. Ni mambo yaliyokatazwa, maana yana madhara makubwa kwako wewe. Huvai inavyopasa mwanamke, na pia mwanamme ana mavazi ambayo avae ya heshima na adabu. Lakini unavaa unavyopenda wewe, na sio mavazi ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vazi linampa mtu heshima yake. Vazi lina ni somo peke yake, na ni mandhari nzuri ambayo mtu akikuona, vipi umevaa kwa heshima na adabu, akakuheshimu. Lakini leo kuvaa vizuri hutaki, kwa sababu unafuata fashion. Fashion gani ya kukaa uchi? Fashion gani iliyokuwa haina heshima, haina maana? Na zote hizo ni dhambi na kukosa radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Na aina nyingi za maasi tunazozijua huwa ni kutafuta ghadhabu za Allah tu unapofanya uliokatazwa. Vipi basi utafurahi na huku
unakimbia amri za Allah, unakimbia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuone yale aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuacha hata kitu. Kabla ya kufa, kila kitu katufundisha. Ni mimi na wewe tu tutafute ilmu. Leo ya dunia tunayatafuta, lakini ya dini yetu tunamwachia nani atutafutie? Tunamwachia nani mwingine atufunze baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tufunza kila kitu? Tunapewa mitihani ili tusafishwe. Hata manabii walipewa mitihani. Kwa hivyo tunapewa mitihani ili tusafishwe dhambi zetu, tupimwe imani zetu na tusogee karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Imani za lazima zipimwe, na hata mimi na wewe tupime imani zetu saa yote. Tunayoyafanya yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala? Ni katika yale aliyotuamrisha, au ni yale tunayoyapenda tu sisi wenyewe? Lazima ujiulize saa yote binadamu. Lakini vipi utajua ni ibtila au nakama unapojaribiwa? Ibtila ni mitihani inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliopewa hata manabii na waja wema waliotangulia. Na mimi na wewe tutapitia ibtila za kila aina, maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema nitawajaribu kwa kila njia, kwa kila namna. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mcha Mungu kweli, ni mu'min mu'mina, unafanya yote ya sawa na ukapata maibtila, ni kuwa Allah anakusogeza karibu kwake, amekukumbuka. Lakini nakama ni pale unapokuwa wewe ulifanya mabaya, ama ulikwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, au ulifanya madhulma mengi na mabalaa mengi na kukomesha kwingi, kama tunavyojua, tena zikakurudia mwenyewe zile yale mabaya yako uliyoyafanya, dhulma zako ulizozifanya, ikawa nakama. Kwa hivyo lazima saa yote binadamu ajicheki, uangalie mimi lilonipata ni ibtila wala ni nakama. Ikiwa ni nakama, tutubu na turudi kwa Allah, na ikiwa ni ibtila, tuzidi kusubiri imani yetu izidi kupanda. Wewe ndiye unayejua vipi uko na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Amri za Mola wako unazifuata kamili? Ikiwa ni mcha Mungu unasema kweli na yote unafanya ni sawa, basi unayopitia huwa ni ibtila, inatakiwa subra na uyakubali, bila ya kubabaika, bila ya kuhangaika, bila ya kunungunika, bila ya kusema, bila ya kukimbia huku na kule. Wa kumkimbilia ni Allah subhanahu wa ta'ala, akakusahilishia hayo aliyokupa. Hivi ndio walifanya manabii walipopewa mitihani. La, ikiwa uko mbali na amri za Allah, labda wewe hushughuliki kabisa, si sala, si siyam, si Qur'ani, si khairi, si chochote, wewe unaishi tu duniani kupoteza wakati na kuhesabu masaa, unafanya unavyopenda, tena hizo ni balaa. Inataka utubu na ujue wapi umekosa. Usikimbie mbali zaidi, lakini umkimbilie Allah na umuombe msamaha. Yuko tayari. Mwenyezi Mungu anatusamehe pale pale tunapomuomba. Sio kama binadamu wenzetu wanakataa kukusamehe. Miaka na miaka wanakuambia mimi siko radhi na wewe, mimi sijakusamehe, mimi hivi, mimi vile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, tukijua tumefanya makosa, tukimkimbilia na furahi, tunakuwa vipenzi vyake. Na je, kama unatimiza faridha zako na mengine mazuri, lakini una dhulma za aina na aina unazifanya? Si tunaifanya dhulma ya namima na riba na fitna, tunaifanya ni dhulma ndogo sana, lakini haya ni maradhi makubwa sana. Unasema mimi sijamuua mtu, ni sijamuibia, lakini huku uko na wasema watu, huku uko fikra zako chafu kwa watu. Hujamfitini mtu, umemfitini. Kumbuka, utajua kuwa hizo ni dhulma kubwa unazifanya, na huku unasali, na huku unasoma, na huku unafanya mengine. Kwa hivyo unafanya dhulma za kila aina, basi fimbo za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa kwa mwenye kudhulumu. Yule unayemdhulumu kwa kumsema na yeye hana habari, pia unapata dhambi na unajitia kwenye mabalaa.
yule unayemfanyia kwa siri mabaya, masihri na mahasad na yoyote yale tunayoyajua mabaya, yeye hajui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, je, si anajua? Si anakuona, anakusikia? Arraqib anakufuata kila unakokwenda. Hata fikra mbaya juu ya wenzako ni maradhi mabaya, maana fikra mbaya itazaa fikra mbaya, itazaa fikra mbaya, mwisho inakuja chuki na inakuja hasad. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana, hata tukimkimbia bado hatupi adhabu, hata tukimkosea hatupi adhabu hapo moja kwa moja. Wewe mwenzako ukimkosea hapo hapo, na yeye anakukosea, anakupiga, anakudhulumu, na yeye anakufanyia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala la, tukimkosea anatupa fursa, tutatubu, tutarudi kwake, tutayaacha mabaya na tutafanya mazuri, sababu mapenzi yake ni mapenzi ya hali ya juu sana. Rehma zake zimeenea kila kitu na ni nyingi sana. Rehma za Allah, neema zake ni nyingi juu yetu, hatuwezi hata kuzihisabu wala kuzifikiria nyingine. Hatupi adhabu, anatusubiria ili turudi kwake. Lakini je, mauti yakija na hatujarudi kwa Allah, hatujatubu, hatujayaacha mabaya, vipi tutakuwa? Hal tunajua siku ya kufa? Hal tunajua mwezi tutakaokufa au mwaka tutakaokufa au mahala tutakapokufa? La. Kwa hivyo ndio maana tauba inaharakishwa kuliko kitu chochote. Ikiwa umefanya dhambi, haraka tubu kabla haujakula chakula chako, maana labda dakika ya pili hautakuwa tena duniani. Umemdhulumu mtu, haraka regesha haki yake kwa aina yoyote. Amri moja muhimu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qimu sala, hakusema sallu, anasema qimu sala, simamisheni sala. Yani sala ni nguzo, inataka isimame vile ilivyo. Sala yenye kusimamishwa kwa nguzo zake na sharuti zake ndio ile sala inayotukataza mabaya na machafu, ndio ile sala ambayo ukifanya ubaya ala tul, haraka utakumbuka kuwa mimi nimekosa na utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wangapi hawasimamishi sala zao, wanasali kwa kuinama na kuinuka? Ndio maana unakuta balaa wanazo, dhambi wanazo, munkari wanazo, kwa sababu sala haijasimama. Sala ni nuru, sala ni uongofu, sala ni baraka kwenye maisha yetu ya dunia na akhira. Dhambi pia mtu huzizoea, ukianza kufanya dhambi moja utazoea, kama vile unavyozoea kufanya mema. Mwenye kufanya khairat anataka afanye tena na tena na tena, hashibi, hatosheki, anaona raha kwa kufanya yale mazuri. Basi na mwenye kupenda dhambi na mabaya na kuzikimbia amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi atazikimbia zote na ataboba boba huku na huku madhambi ya kila aina. Dhambi moja hukusukuma kwenye dhambi ya pili, ya tatu, ya kumi, ya ishirini. Na we huna habari. We unaona unaishi, maisha yako yanakuwa mazuri, maisha yako yako sawa, utajiri unao wewe, kila kitu unacho wewe. Lakini la, Firauni alikuwa tajiri, lakini alivunja amri za Allah subhanahu wa ta'ala zote, mpaka mwisho kujiita yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo ukivunja amri ya Allah moja, basi utazivunja nyingi. Ukipenda dhambi moja, utaanguka kwenye dhambi nyingi. Ukahisi tena balaa zikija, dunia ni mbaya na watu pia ni wabaya. Ukaidhulumu dunia, ukawadhulumu watu kwa kuambia ni wabaya, au ukasema dunia imebadilika. Dunia haijabadilika, ndugu mpenzi. Tuliobadilika ni sisi binadamu. Wangapi walikuwa leo hawapo, na sisi leo tupo, kesho hatupo. Kwa hivyo binadamu wanabadilika, wale wanakufa, wale wanazaliwa. Mambo duniani yanabadilika, na huyu binadamu ndio anayabadilisha haya mambo kwa kuiharibu dunia na kuifisidi na ubaya na chuki na hasira na balaa za kila aina. Lakini dunia ni ile ile tokea siku imeumbwa, masaa yake ni yale yale, masaa 24. Wiki zake ni zile zile, miezi yake ni ile ile, na miaka yake ni ile ile. Binadamu anasahau vyote alivyo navyo
ni Allah kampa. Leo unamkimbia, unakimbia amri zake, hutaki kufuata, hutaki kusikiliza Qurani, japo unaisoma lakini hutaki kuifahamu ikakupa raha, ikakupa saada, ikakuondoshia dhiki, ikakuondoshia mabalaa na hasad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Qurani ni hijab, ni ukuta umejijengea baina yako wewe na wale waliokuwa hawajaamini. Leo vipi unaikataa Qurani au unaisoma unavyotaka wewe na kuifanyia kazi huifanyii? Vipi basi anakataa kufuata aliyoamrishwa huyu binadamu, na anakataa kuacha mabaya kila siku, anasema mimi bado, mimi bado, mimi bado. Haramu anazipenda zote, zinahitajia mali. Ujue haramu unazozifanya unahitajia uwe na pesa, kwenda mahala kwenye haramu, kuzinunua haramu inataka pesa, na afya yako unaipoteza, na time yako inakwisha kwenye kufanya haramu. Kaa ufikirie, kuna haramu ya bure? La, labda mara ya kwanza mtu atakupa kitu kwa bure, lakini tena wewe utafanya juu chini ili na wewe uende kwenye haramu. Lakini ya halali hulipi pesa, na hata kama huwezi kusali kwa kusimama, umepewa ruksa kusali kwa kukaa au kwa kulala, mradi sala isikupite. Kwa aina yoyote ile akili yako unayo, basi sala yako lazima uisimamishe. Ya haramu unayafuata kule, yanakupotezea wakati na afya yako mwisho. Ya halali unayafanya ndani ya nyumba yako bila ya gharama yoyote, bila kukupotezea wakati, bado yanakutilia baraka kwa wakati wako na umri wako. Kwa hivyo, na time za sala ni nyakati maalumu, nasema sio swali kila mara, kila dakika, kila saa, la, ukasema nimechoka. Funga ni mwaka mara moja ya Ramadhani, na zilizobaki ni sunna, ikiwa utaweza utafunga. Haji ni mwaka mara, ni kwa umri mara moja haji, na inakuja mwaka mara moja. Kwa hivyo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala kayapanga. Zaka hatutoi kila siku, ukiwa na uwezo kila siku unatoa sadaka, lakini zaka kwa wenye mali ni mwaka mara moja. Kuvunja amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, binadamu huweza kufanya maasi sahi masaa 24 na kaona bado hayamtoshi, au mchana wote yeyuko anahangaika na mambo yasiyo na maana, na usiku wote anakesha kwenye mambo yaliyokuwa hayampi faida. Mpaka lini binadamu atamuasi Mola wake? Hebu tazama dunia, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipamba neema zote hizo, na hata sisi binadamu ndani ya mwili wetu mambo yanavyokwenda hatuyajui, lakini yanakwenda. Nani anayapeleka? Ni wewe? La, ni Allah kwa mpango wake na namna yake. Basi yote hayo bado unamkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kumsikiliza, hutaki kufuata amri zake. Utarudi kwake, ujue maana huna pa kukimbilia, utarudi kwake. Vipi utakuwa ikiwa ulikuwa humsikilizi duniani wala huogopi? Hofu ya Allah inaleta mapenzi, hofu ya Allah inaleta pepo, hofu ya Allah inaleta mengi mazuri duniani na akhera. Unadanganyika na haramu za dunia na anasa za uongo za dhambi na ugomvi na dhulma na mengi mabaya, hufikirii unapoyafanya hayo, kufikiria ni haki kuyafanya na inakupa raha, raha gani? Bado hujachelewa binadamu, rudi sasa hivi, acha mabaya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kukusameh na kukupokea na kukupandisha daraja na akupe mengi mazuri na raha za maisha ya dunia na kesho akhera, mengi aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile tulivyosikiliza amri na tukakaa kwa amri zake. Dunia inakuwa tamu, maisha yanakuwa mepesi, maisha yanakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.